Ndiyo maana anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kuhusu sala, ya kwamba sala inamsaidia Muislamu katika majanga na katika mambo mazito yanapomfikia. Anasema walihadha, na kwa ajili hii, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, alikuwa mtume alayhi salatu wa salam, idha nazala bihi amr, inapofikwa na janga au msiba au jambo zito, badara ila sala, anakimbilia kuswali. Na hii ushahidi wake iko katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, qal kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam idha hazabahu amrun faza'a ila sala. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, idha hazabahu amr, katika riwaya nyingine idha hazanahu amr, anapofikwa na jambo zito ambalo lamtia huzuni, jambo zito la kumkera, jambo ambalo linampa ni la msiba au baya kama mwanadamu, mtume alayhi salatu wa salam, Allah azza wa jalla anabainishia katika Qur'ani ni kama mfano wa mwanadamu mwingine. Qul innama ana basharun mithlukum, tofauti yetu na yake yeye, yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, si kwamba ni kiumbe chengine, kiumbe ambacho yuko tofauti na sisi katika masala ya kibinadamu na ya kimaumbile, la. Kwa hivyo ile misiba ambayo sisi yatufika yatuhuzunisha, mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alikuwa akimfika. Mambo mazito ambayo yanawafika wanadamu, naye mtume kadhalika ilimfika. Kama kuna mwanadamu ambaye ameondokewa na watoto, mtume sallallahu alaihi wasallam aliondokewa na watoto wake wa kiume wote, mmoja baada ya mwingine, tena wakiwa wadogo. Na hili ni funzo kwetu sisi sote waislamu, ayu al-ikhwa al-kiram. Kila muislamu anapofikwa na jambo la msiba, unapoletewa habari ya msiba, unapoona mambo yamekuwa magumu katika maisha yako, hapana njia ya kutokea, tafza ila sala, yani tubadir ila sala, simama usali rak'a mbili. Leo muislamu anaweza kufikwa na habari ya mauti, zazi, mtoto, ndugu wa hal kadhalik, ule msiba ili upate kuwa khafifu, kitu cha kwanza muislamu yahmal, tubadir ila sala, sali rak'atay. Baada ya swala unitaona yale mambo ya ajabu ambayo ile swala itafanya katika moyo wa muislamu, ule msiba unakuwa ni hafifu. Na jambo lingine lolote, hata misiba ya kimaisha, misiba ya kimaisha tunayo leo ya kawaida, kuna misiba paka katika biashara. Muislamu anaweza ghafla hivi amelala, akiamka biashara yake yote imeingia katika hasara. Moyo wako usife pale pale, vipi, imekuaje, mimi namkosea nini Allah subhanahu wa ta'ala mpaka nifanye hivi, kwa nini? Wengine wanasema why me. Si masala why me. Wewe elekea pale pale kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kubali na kuwa radhi na yale Allah ameyapitisha, kisha umlekee Allah subhanahu wa ta'ala fi salah, na utaona mambo ya ajabu yanayotokamana na ile sala, kwa sababu hii ni wa'di ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema inna Allaha ma'a sabirin.